ya beta kwaria kenda ba mu defendi ba defendi atrocities ira kuvithiria deputy governor na mantu ira kuendelethia Meru ya kuvithia Meru county na ba promise wa mtu akana kirongiria gana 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 ora kethira aiki press ya bwari na ndijua bwabona some of them utawaona leo ataongea kwa media baba ingi sana bakaria na media ne nini nini tetere ni uroko kona kirinya mwenda na burira yarake ukweli so utawaona wakiongea ya na uma jinani bere iba burumie section ingiria na era no mtu aburinga kidogo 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 kutoka na economy bora imbaya kila mtu apata yake